Unaandika ngoma? Hiyo ngoma yako inaitwaje? Inaitwaje hiyo ngoma yako? Ngoma yangu. Unaandika ngoma? Umeanza kuandika mangoma sasa? Oh, that's wonderful. All right. Ukimaliza unaniambia alafu tu record, si ndio? Nikuwekea wimbo sasa usikie? Sawa. Ngoja nikuje nikusetie microphone. Ndio nikusetie microphone urecord. Sawa na kama. So untak record. Twende. Aya, imba sasa. Unasoma mistari yako sasa. Hiyo ni ngoma yako. Naitwaje ngoma? Ngezi Yesu. Ngezi Yesu. Oh, ngezi Yesu. Aya, ndio inaona. Aya, imba. Yesu wetu. Lakin miradana kimi na ingon twende kake moto ilota narete ngisi Yesu hasi Yesu haya twende sasa record sasa songa karibu na microphone hapo songa haya Remember, remember? Remember, Sasa? Shangku! You guys. That's what I'm saying, Baba. I'm not saying, Baba. Mother recording. Wow, noma sana. Nikuwekea sa wimbo usikie?